si mara ya kwanza kwa kenya kukumbwa na mikasa ya moto katika miaka ya nyuma mnamo mwaka 2016 wanafunzi tisa walikufa baada ya kuungua moto katika shule ya sekondari ya wasichana katika mtaa wa mabanda wa kibera jijini nairobi mnamo mwaka na moja wanafunzi stii saba katika shambulio la kuchoma moto bweni lao katika shule ya upili katika mji wa machakos ulioko kusini mwa jiji la nairobi wanafunzi wawili walishtakiwa kwa mauaji na mwalimu mkuu na naibu wake walipatikana na hatia ya kuwa na uzembe mimi ni georgina watatu nami mwanzo mpaka pale ambapo nitaweza kutamatisha rais wa kenya william luto ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia jumaatatu baada ya watoto kumi na nane kufa kwa kuungua moto kwenye bweni katika shule ya msingi ya yara katika kaunti ya nyeri akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio makamu wa rais rigati gachagua amesema wanafunzi sabini hawajulikani walipo na 27 na saba wako hospitali gachagua ameutaja mkasa huo kuwa wa kutisha na kusema kwamba kazi ya uchunguzi kwa kutumia vinasaba dna itahitajika ili kusaidia kuwabaini wahanga na kutoa wito kwa jamii kusaidia katika kuwatafuta waliopotea polisi wa kenya wameimalisha uchunguzi wao baada ya kutokea mkasa huo wa moto msemaji wa polisi ya kenya lesila unyango ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mihili lilopatikana katika eneo la tukio lilokuwa limeteketezwa kiasi cha kutoweza kutambuliwa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana taruki imetanda miongoni mwa wanafamilia wa watoto huku akiwa wamekusanyika shuleni hapo wakisubiri kupata taarifa juu ya wapenda wao ambao hawajapatikana bado kulingana na jeshi la polisi mihili ya watoto iliyopatikana katika eneo la ajari imeungua kiasi cha kutoweza kutambulika shirika la msalaba mwekundu la kenya linasaidiana na mashirika mengi ya kukabiliana na hali ya dharura na pia linatoa msaada wa kisaikolojia kwa wanafunzi na wanafamilia waliopata kiwewe mchaikihara mwenye umri wa miaka 56 na sita amesema amebatia kumpata mwanaye stefani gachenge mwenye umri wa miaka kumi na mbili akiwa hai alipokimbilia shuleni hapo mwendo wa saa saba mchana siku ya ijumaa amesema ana furaha kubwa kwa kuwa mwanaye yuko hai ingawa alipata majeraha sehemu ya nyuma ya kichwa chake na macho yake yameathirika kwa moshi tutoke afrika kwenye ukanda mashariki twende moja kwa moja wa ulaya ambapo rais wa ukraini volodimir zelenski amekutana na waziri mkuu wa itaria georgia Meloni katika wakati anaongeza shinikizo kwa washirika wake wa magharibi kutoa silaha zaidi kwa nchi yake kuendelea kupambana dhidi ya urusi wawili hao wamekutana kwenye mji wa kaskazini mwa itaria pembezoni mwa jukwaa la kiuchumi la kila mwaka linaloandaliwa na taasisi ya masuala ya kisera ya Ambrose amemweleza zelenski kwamba italia haitayumba kwenye hazima yake ya kusaidia ukraini na kwamba serikali mjini roma itafanya hivyo kwa maslahi yake ya taifa zelenski alisafiri kwenda italia jana baada ya kuhudhuria mkutano na washirika wake nchini ujerumani ambako amepatiwa hadi ya mamilioni ya dola ya msaada wa kijeshi alitumia pia mkutano huo uliofanyika kwenye kambi ya jeshi ya marekani nchini ujerumani kushinikiza kupatiwa silaha zaidi hasa makombora ya masafa marefu mimi ni jorjina mwatatu usisahau kusbsribe kulike share pamoja na kue